Mimi Wangari Mathai na hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Kenya na rais wake Mheshimiwa Moi Kibaki katika kazi zangu za uwasiri mdogo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Na nijiri mwenye wikagirirua na thirikari ni kumwingira. Tono na thirikari ni yago kilio kiyogo ni green belt. Eshiri ya green belt ino oteti. Nituko eshiri ya green belt. Eshiri ya timodu wa hadamete. Ndiyara na Wangari wa Mathai ya raha adira. Tamae mori mamori mumori ya manyo nete maitamai gara na kukishari ya mete ya kwa deme. Na kwa testuri mama kwa Kiafrika lazima kuheshimu wanaume. Na mimi nauliza akina mama, muko wapi kutudiscipline moja wapo wenu ambaye amevuka mpaka? If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so. Wakati misitu ni ya asili, hiyo misitu ukienda huko utaona wanyama, utaona miti ya kila aina, utaona ndege, utaona wadudu, utaona kila kitu. Na hiyo yote pamoja ndio inaitwa ecosystem. Lakini wakati tunakata hiyo miti na tunapanda mti mmoja, kwa mfano ule mti tunaita eucalyptus. Sasa huo mti vile ninaujua unaua kila miti ingine, hata wanyama hakuna, hata wadudu wanatoroka. Leo mwanafunzi tunafungua masimulizi mapya chini ya anwani Ungeishi Tena, Profesa Wangari Mathai. Ungeishi Tena, Profesa Wangari Mathai. Karibu tuende pamoja. Alitokea kwao Mashenzini, kijiji cha Ihithe, kaunti ya Nyeri, akaja kuwa superstar wa dunia. Lakini nyumbani Kenya akazidi kutemewa makohozi, maana nabii kwao hana heshima. Miaka 71 aliyoishi duniani akaacha alama isiyofutika. Juhudi za kuweza kuiokoa sayari ya dunia kutoka maangamizi, kuiokoa kutoka kwa athari hasi za mabadiliko ya tabia nchi. Leo miaka 10 tangu kifo chake, dunia inazidi kusumbuliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Nchini Kenya, kwa damu yake msitu wa Karura ukasalimika na kusimama, na kwa pumzi za uhai wake akaokoa uwanja wa Uhuru Park mjini Nairobi. Hadi anaihama dunia tarehe 25 mwezi wa Septemba mwaka 2011, alikuwa amekwisha panda zaidi ya miti milioni 47 barani Afrika. Na mwaka 1997 akataka kuiongoza Kenya, akaangukia pua. Kwa chachu ya maendeleo endelevu, demokrasia na amani, akatuzwa tuzo ya Nobel ya amani tarehe 10 Disemba mwaka 2004. Dunia yote ikamuinamia rais wa Kenya Mwai Kibaki, akauliza yeye ni nani. Alipofariki tarehe 25 Septemba mwaka 2011, alizikwa ndani ya jeneza la gugu maji kama njia ya kuhifadhi miti. Yani hata kwenye kifo chake alihifadhi mazingira. Kutana na mwanamke wa kwanza Afrika kupata tuzo ya amani ya Nobel. Watangulizi wake waliopata tuzo kama hii wakiwa Anwar Sadat wa Misri 78, Desmond Tutu Afrika Kusini 84, Nelson Madiba Mandela 89, na vile vile Kofi Annan mwaka 2001. Kutana na mwana mazingira
aliyebadilisha kabisa mtazamo wa Kenya kuhusu uhifadhi wa mazingira. Kutana na profesa wa biolojia aliyefeli mtihani wa kemia, kemia ya mapenzi. Ndoa yake ikaporomoka kama mnara wa Babeli. Kutana na nabii aliyezaliwa siku ya wajinga duniani, akafanywa ujinga wa flyover na wajinga wa dunia. Akajitoa sadaka kupanda miti, akapandwa matesoni. Kutana na profesa Wangari Mathai, mbunge wa Tetu na mgombea uraisi wa Kenya mwaka wa 97. Profesa amezaliwa tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 1940. Elimu ya msingi akaiokota Ihithe Primary kabla ya kutinga Roleto High School Limuru. Septemba mwaka 1960 akapata ufadhili wa elimu Marekani chini ya mpango wa John F. Kennedy wa Airlift. Huko akasomea jiwe la biolojia, kemia na Kijerumani. Mwaka wa 66 akarejea Kenya kuijenga nchi, nchi ikambomoa. Na mwaka wa 71 akawa Mwafrika wa kwanza mwanamke eneo la Afrika Mashariki na Kati kupata shahada ya PhD. Wavuta bangi kuona hivyo wakasema, sasa huyu mwanamke anataka kutuendea haja vichwani. Wenye akili wakasema hili ni tunu la taifa. Kati ya mwaka 72 na 77 alipiga chaki pale chuo kikuu cha Nairobi kama mwalimu. Kisha 77 ile ile akasuka vugu vugu la Green Belt Movement. Jukumu lake kuu likiwa ni kuhifadhi mazingira na kuwawezesha wanawake wa mashambani kiuchumi. Shughuli za shirika hili zilimuudhi sana Moi na KANU yake. Kupitia shirika hili, profesa aliibana serikali ya Moi kuhusu ukataji misitu, unyakuzi wa ardhi na kubana haki za binadamu pamoja na utawala wa kifua cha sokwe. Kwa hili profesa akabatizwa kwa virungu vya polisi. Mikutano yake mara nyingi ilinyeshewa gesi ya kutoa machozi. Nguo akachaniwa mara kwa mara na nati zake kichwani zikang'olewa. Na mwaka wa 69 ndio mwaka profesa miaka 29 wakati ule aliolewa na mwanasiasa kwa jina Andrew Mwangi Mathai, miaka 35. Pamoja wakafiatua watoto watatu, ikiwa ni Wanja, Muta na vile vile Waweru. Penzi lao likawa chungu, likapigwa breki na wakakaushana na kizazi. Ndoa yao ilikuwa sawa na barafu kikaanguni. Na mauaji ya JM Kariuki mwaka 75 yalikuwa ni kama sumu kwenye ndoa hii. Mume wake profesa Wangari Mwangi Mathai, aliyekuwa mbunge wa Lang'ata wakati ule, alikuwa ni kibaraka mkubwa wa Jomo Kenyatta. Hivyo akasimama bungeni kuitetea serikali ya Jomo yale mauaji. Hii ni kwa sababu Mwangi alikuwa ni sehemu ya deep state ya wakati ule. Marafiki zake wakuu ikiwa ni pamoja na bosi wa CID Ignatius Ndiri, kamishna wa polisi Ben Gibi pamoja na spy master James Kanyutu, wote walinyoshewa kidole kifo cha JM Kariuki. Lakini rafiki yake Mwangi aliyekuwa mbunge wa Tetu, Waruru wa Kanja, alikuwa mbogo aliyempiga Jomo kile kifo cha JM Kariuki. Deep State ikamuonya Mathai na mkewe kumwepuka kama ugonjwa ukoma Waruru wa Kanja. Hata hivyo, Wangari akasusa
na kudai kuwa Ruru alikuwa ni msema kweli. Msema kweli wajua ni rafiki wa Mungu. Mwangi akaelekea kule kotini na kutaka apewe talaka, akiushtaki mkewe kuwa alikuwa msherati wa kichwa supu. Akaeleza mahakama kuwa kila akitoka nyumbani Waruru wa Kanja hutinga kule ndani kupiga mechi. Na Julai ya 79 jaji Zacharias Chesouni akapiga yule ndoa panga, ikafa kifo cha mende. Ukawa ndo mwisho wa fitna. Wangari akaachwa solemba yuhoi, si wa maji si wa uji. Hana hanani akiulizwa haungami. Baada ya shoka lile la talaka, Profesa Wangari Mathai akaendelea shughuli za Greenbelt huku anauguza donda la kuachwa, donda la penzi. Mwaka wa 89 profesa akapata taarifa nyeti. Moi alikuwa mbioni kujenga jumba la orofa 60 katika uwanja wa Uhuru Park pale mjini Nairobi. Lile jengo lingekuwa makao makuu ya KANU na vile vile kuwa ofisi za gazeti la KANU kwa jina Kenya Times. Kenya Times awali ikiitwa Nairobi Times. Ilimilikiwa na mwanafizikia na mwanahabari gwiji Hilary Mwenu. Mwenu akaipiga mnada kwa Moi, akaingia mtaani kula mishikaki na matobosha. Sasa Kenya Times ilikuwa imepata mfadhili na mwanahisa kauzi mwenye mawe kama njugu. Jina lake aliitwa Robert Maxwell. Huyu Maxwell alikuwa tapeli wa kimataifa na ndiye aliyempa Moi wazo lile na kuahidi kumpa fedha. Profesa Nusra kichwa kimpasuke. Alipiga kamsa dunia yote ikamsikiliza. Aliandika na kuandikia mataifa ya Magharibi na Marekani akiwaomba wasimamishe ushenzi ule. Kisha akaingia mahakamani kutilia nguvu upinzani wake. Ila pale kutini moyoni, Profesa Wangari alijua kwamba kumshtaki Moi ilikuwa ni sawa na mbuzi kupeleka kesi ya fisi mbele ya hakimu fisi. Jamii ya kimataifa na hata wafadhili wakamkemea Moi. Moi akawaka moto. Akapigisha rungu chini kwa hamaki za moto. Akamwita profesa eti naye ni mwanamke kichaa mwenye kiherehere cha muuza kaniki. Mwisho ule mradi ukanywa maji na Moi akafyata mkia kama nini hino iliyoingia kule ugenini. Lakini profesa hakuwa amemalizana na Moi. Sasa alimjia Moi kivingine kuhusiana na wafungwa wa kisiasa. Ama mwanzoni mwa mwaka wa 90 Moi alikuwa amewaujaza magerezani wafungwa wa kisiasa bila kupelekwa mahakamani. Miongoni mwao wakiwa ni pamoja na Koigi wa Mwere, Wakili Rumba Kinudia, Mirugi Kariuki, Karimi Ndudu, Kangethe Mungai na Wakaba Dhungu. Hawa wote walikuwa wamebanwa na Moi. Mama wa hawa wafungwa wa kisiasa walikuwa wamepiga hema langoni kwa mwanasheria mkuu Amos Wako kwa muda mrefu kudai haki. Wakati wapo mle Nairobi, makao yao yalikuwa kwenye kibaridi nje ya kanisa la All Saint Cathedral pale pale Nairobi. Hapo Provost Peter Jenga na Timothy Murere Njoya waliwatia nguvu na imani. Kisha tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 92 hawa wamama wa kongwe wakaelekea sehemu moja ya Uhuru Park kujikunyata. Wakatangaza kususia msosi hadi pale Moi angewaachia watoto wao. Wakasema kama kufa wangekufa pale pale. Profesa Mathai akaungana nao kuwahimiza na kuwatia nguvu. Lakini tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1992 Moi
akaamua kucheza ngoma na hawa wa mama. Aliwatuma polisi waliovamia na kuwapiga nusura wauliwe. Bila huruma, hawa askari waliwanyeshea mvua ya virungu nusura watokwe na uhai. Profesa Mathai aliyekuwa pale alipigwa hadi akapoteza fahamu. Damu ikamosha mwili mzima. Kama silaha yao ya pekee na ya mwisho pale, wamama wakongwe wakavua uchi wao. Polisi wakapofuka macho, wakachanganyikiwa. Laana ikashukia taifa. Moi akacheka kicheko cha chuma. Sehemu ile, kwa sadaka ya damu ya hawa wamama mashujaa, ikaitwa jina Freedom Corner. Lakini mara nyingi nikiongea juu ya misitu, ninasema ya kwamba wakati misitu ni ya asili, hiyo misitu ukienda huko utaona wanyama, utaona miti ya kila aina, utaona ndege, utaona wadudu, utaona kila kitu. Na hiyo yote pamoja ndio inaitwa ecosystem. Wanafunzi, kwa hatua hiyo tunakoma hadi wiki ijayo. Nasema kwa herini, tukutane hapa hapa wiki ijayo. Thank you.